Leo tuko hapa Kasarani na ukiona hapa nyumba yangu kuna vurugu kubwa sana. Kuna vurugu hapa sana. Shida iko hapa ni 6000 tujapewa yenyewe. Hao watu walikuwa kumetoa mkutano 60,000 people. Unaona? Sasa wamekuja na 60,000 wako ndani. Unaona? Sasa hao wamekuja mara ya mwisho na kumwambia hawezi ingia. Sasa basi mtupate. Nataka kuingia mkutano ya papa. Hapana, hawezi ingia. Watu 60,000 wamefika ndani. Hamwezi jiongeza. Sasa 60,000 plus 1 ita make difference gani bwana? Kwa watu wengi sana bwana. Watu wengi. Nimekuchia nini haki yetu bwana? Haki hakuna. Kiazambia watazamaji. Baba leo anapeana 6,000 ndio mimi nimeenda 6,000 kwa kila familia ndio pesa nimeendea. Watu wenye walikuwa wameitwa 60,000 wametosha. Aje sasa wametosha sasa aje si wako na haki yao ya kuingia wako na haki lakini baba alikuwa amesema watu 60,000 ndio invited unaona sasa watu hao 60,000 ndio watampea kura peke yao tukiongeza watu wengi kuliko 60,000 kuna covid lose there is no otherwise is what haya na sasa 6000 itaenda aje 6000 nayo imegawanywa baba sisi tumepewa kazi sawa. So endeni tu nyumbani. Endeni nyumbani. Hizo turuhusu tu. Huyu mtu mmoja, anatushinda hapa kwa simba. Ama tuingia Kasarani bwana. Endeni nyumbani. Endeni nyumbani. Endeni nyumbani. Endeni nyumbani acha tumekutia 6000. Go home. Go home. Kurbani. Watu 60,000 wametosha. Ah, wewe kwenda. Acha tuende. Hakuna watu wengine. Endeni nyumbani. Ungekuwa umesoma ungekuwa na kazi ya IC. Usioke vibaya wewe kubwa. Hakuna hizo kura. Endeni home. Endeni home. Awe kwenda. Endeni home.